Kwa jina naitwa Miraji Simba. Niko katika ofisi ya serikali ya mtaa ya Kiburu Kati ya kata ya Kiburu. Tuna changamoto mbalimbali katika kata yetu ikiwemo swala la mafuriko, lakini pia katika viwanda vitu ambavyo vinachafua mazingira katika mito yetu, hususan mto Kibanga. Hali ambayo inapelekea kupoteza mwelekeo wa afya za wanadamu na au wananchi kwa ujumla, lakini pia kusababisha mazingira ambayo si salama kwa wakazi wa eneo kata nzima kwa ujumla wake. Tukiangalia yale maji ambayo yanasababishwa na uchafuzi wa mazingira kutoka viwandani, ni nyenzo kuu ya umwagiliaji wa mboga za majani kama mchicha, spinach na kadhalika, lakini pia wanaoga baadhi ya jamii. Lakini kutokana na mazingira haya, twende mkajionee wenyewe uhalisia wa mazingira jinsi yalivyo. Kama vile ambavyo nilikuwa nimeelezea kule juu ya changamoto ambazo zinatusibu kata ya Kigogo kwa ujumla, ili eneo ni eneo la Kigogo Kati nyuma ya msikiti wa Mashia. Mto huu ni mto Kibango, mto ambao una changamoto kubwa sana juu ya haya maji. Kama mnavyoyashuhudia, haya maji yamekuwa na mechanic. Haya maji yamekuwa ni tatizo kwa wakazi wengi yanapopita mto huu. Na istoshe, maji haya ndio nyenzo kuu ya kuweza kumwagilia mchicha, spinach, kabichi, mboga za namna mbalimbali. Na walaji ni wengi tu, sio wakazi wa Kigogo peke yake. Lakini maji haya hata mdudu hatembei, hata sisimizi hakai, hata vuluilui uvioni. Ni kwamba maji haya yamepoteza mwelekeo. Maji taka haya ni hatari kwa maisha ya wanadamu. Lakini tuna changamoto ya pili. Kama mnavyoona eneo hili hapa tulipokuwa, palikuwa na nyumba yenye vyumba 23, na vyumba vyote hivi vimetoka kutokana na hali ya mafuriko. Na istoshe basi, hata hivi viboba vinavyoonekana ni jitihada za wananchi kutaka kujinusuru, kwa sababu mto tayari ushapoteza mwelekeo, unataka kuhama upite katika makazi ya watu. Hivyo jitihada za awali wananchi wanajaribu hapa, lakini nguvu yao ni ndogo. Imefika mahali hawana uwezo tena wa kuendelea, wanajaribu kutafuta misaada huku na huku, lakini bado haijaleta tija. Lakini lengo na madhumuni mto huu, kama watatokea wafadhili, tulikuwa tunaomba labda upate kingo ambazo zinaweza zikasaidia kudhibiti eneo la mto kutohama, lakini pili litasababisha makazi ya watu bado yawe ni salama kuliko hali iliyokuwepo hivi sasa. Kama ambavyo taarifa yetu ilikana kuzungumza kule kwa viwanda ambavyo miongoni tunachukua matukio, kama mnaona pale ndio kitu hapo cha nyumba ambacho ndio maji yale tuyaona yanatindisha hivi. Tunapotalii kama mnaona pale yanachanganyika na maji ya kijiji kidogo, maji yanapamea sababu kuna mvua hapo inyesha, kwa hiyo mtu anaendelea kuongea kwa na kasi na kwa mengi. Lakini pale yanapotokea ndio maji ambayo yanakwenda mpaka huko jangwani, na ndio maji ambayo yanamwagia mchicha kama tulivyoeleza. Lakini kiini cha utokaji wa maji ni kiwanda hiki cha NIDA kama mnapokiona hapa. Haya maji pamoja na jitihada mbalimbali za serikali, pamoja na kupigwa faini karibu milioni 30, lakini bado hakuna mabadiliko ya miundombinu ya kiwanda hiki. Kwa hiyo maji yetu inaendelea kuwa bado ni tatizo, mito yetu inaendelea kuwa bado ni tatizo, hali ambayo kwa kweli ni usalama wa maji si mazuri katika mito yetu, hususan mto Kibango ambao unaenda kuungana na mto Msimbazi na hatimaye unapeleka baharini. Kwa hiyo tunaomba wahusika mbalimbali, tunaomba hii changamoto itatuliwe kwa nguvu ya namna yoyote, kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa juu ya sheria. Tunaomba msaada juu ya hili. Uhakika wa maji.